Lifetime Store. Mambo Jenny. Wah, nunua washing machine, fridge, TV, Queen. Yeah. Very good. Picha hapa, washing machine. Nzuri sana. Ni touch. Unaweza kaona ndani ilivyo. Hapo unaweka zako sabuni, sasa nyingine unaweka squeeze, mambo ya kufua na mkono yameshapitwa na wakati. Njoo ujipatie zako washing machine kwa bei ndogo kabisa. Hapo kwenye caption angalia nimeandika bei yake, nimeandika na specification zake. Usifue na mkono jamani, ukachakaza mikono, umebadika kucha unafua Hii mashine inafua, inakamua na inakausha. Iko pande mbili kama unavyoona, upande huu wa kulia ni upande wa kukausha na upande huu wa kushoto ni upande wa kufulia. Hizi mashine ziko chache, zipo kilo 6, kilo 9 na kilo 12. Karibuni sana jamani, zishambulie ziishe. Sasa uzuri wa mashine hii inakuja ikiwa na warranty ya miaka 2. Alafu pia mashine hii ni manual. Lifetime Store. Bram washing machine ni washing machine nzuri sana, zenye ubora wa hali ya juu na pia zenye muonekano wa kisasa, na zina warranty ya mwaka 1, na pia zinafua pamoja na kukamua. Zinafua vizuri sana na kuiacha nguo yako ikiwa safi, lakini pia zinapatikana katika ujazo wa aina 3 tofauti. Kuna kilo 7, kuna kilo 11 na kuna kilo 14. Na kwa wale wa Dar es Salaam tunakufanyia delivery free, na kwa wale wa mikoani tunakutuma mikoa yote kwa gharama nafuu kabisa za usafiri. Lakini pia namba yetu inapatikana WhatsApp, namba hiyo. Na pia napenda kuwakumbusha kuepuka matapeli, bado wapo, ni wengi sana. Okay, ni muda mwingi ulikuwa ukitafuta washing machine na unataka kuanzisha biashara ya dry cleaner, lakini pia una familia ya watu wengi, ila tatizo ni moja tu, unashindwa kujua ni washing machine gani ambayo itakufaa kwa matumizi hayo niliyoyataja. Sasa cha kwanza kabisa, hizi ni semi auto, ikiwa na maana kwamba ni washing machine ambayo ina option ya automatic, lakini pia ina option ya manual. Kama hauja connect na water system nyumbani kwako, kwa upande wa automatic unaweza kutumia upande wa manual kwa kuchukua ndoo ya maji na kuweka juu, nikiwa na maana top load, unaweka ndoo yako juu and then unachukua nguo zako unafua bila shaka yoyote. Hiyo ni moja ya sifa za washing machine ambazo tuko na. Lakini pia tuna kampuni nyingine ya Park ambayo hii hapa ni kilogramu 27. Kama mnavyoiona, hii hapa ina ujazo mkubwa sana, na hizi mashine jamani zinafaa kwa matumizi ya dry cleaner, familia ya watu wengi, yani kama una taasisi mbalimbali zinafaa sana. Sasa karibu sana Lifetime Store, tunasema epuka matapeli mjini ukiwa nasi Lifetime Store. Kama mnavyoona mizigo iko mingi sana jamani, iko mingi. Karibuni sana Lifetime Store. Kwa mara ya kwanza Tanzania, furahia internet yenye kasi zaidi ulimwenguni ukiwa ofisini na router ya 5G. Pakua na kupakia mafaili makubwa kwa ajili ya biashara yako au ofisi, na router yenye uwezo wa kuunganisha hadi vifaa 200 kwa wakati mmoja bila kikomo, na yenye kasi ya kuwezesha kufanya shughuli zako zote za kiofisi, kama kufanya mikutano ya video bila kukatakata kwa urahisi na router moja. Kwa msaada zaidi